Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu ishiye milele, tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo imekupendeza ili kwamba tuweze kuja mbele zako kwa ajili ya kusikia na kujifunza kutoka kwako. Nami Mungu, ninaomba Roho wako Mtakatifu akapate kunisaidia, kuniwezesha na kuniongoza kunena kweli yako kama jinsi ilivyo. Zaidi naomba pia kwa ajili ya wale ambao Mungu umeandaa mioyo yao kwa ajili ya kulisikia neno lako. Nami ninaomba kwamba tunapozidi kujifunza tuzidi kukua katika kukujua wewe na kukupenda wewe na kuenenda katika njia ambayo inatupasa kuenenda, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Baba, ninakaribisha uwepo wako na nguvu zako, nikiamini kabisa utakwenda kutuhudumia sasa na mapenzi yako. Katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tena tuweze kupata muda kwa ajili ya kujifunza somo ambalo tulianza wiki iliyopita. Somo ambalo linahusiana zaidi na mambo ya nyakati za mwisho. Mambo ambayo hayana budi kutokea kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Na somo lina kichwa ambacho kinasema huduma ya Elia kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Huduma ya Elia kabla ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Katika somo lililopita kuna mambo kadhaa ambayo tuliangalia ambayo ni ya msingi sana inapofika kwenye kuelewa unabii wa kwenye Biblia, hasa unaohusiana na mambo ya nyakati za mwisho. Tuliangalia mambo kadha wa kadha na nitagusia machache. Jambo la kwanza ni kwamba tunaposoma Biblia, Mungu atusaidie na kutuwezesha kuelewa kwamba ni unabii upi ambao nabii alikuwa anatabiri kwa wakati ule, yani kwa wakati wake. Kuna mambo ambayo yalitabiriwa na yalikwisha kutokea kwa nyakati zile, lakini pia kuelewa ni unabii upi ambao ulikuwa unazungumzia juu ya ujio wa Kristo mara ya kwanza, na ni unabii upi ambao ulikuwa unazungumzia juu ya ujio wa Kristo mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza ukasoma maandiko ukaja kuona ndani ya mstari mmoja wa kwenye Biblia kuna ujio wa kwanza wa Kristo na ujio wa pili wa Kristo, yote imewekwa katika mstari mmoja. Na ni muhimu sana kuelewa kipi kinazungumzia katika nyakati zipi. Labda nikupe mfano kidogo. Kasoma katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 4. Tasoma mstari wa 18 mpaka wa 20. Halafu nitaenda Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Luka 4 ule mstari wa 18. Neno linasema hivi. 17. Tasoma 17 mpaka 20. Mstari wa 17 unasema hivi. Akapewa, huyu ni Bwana Yesu, yuko katika sinagogi, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Mstari wa 20, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Mstari wa 21 unasema hivi, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Nataka uone pale ambapo Bwana Yesu alimalizia, ambapo neno linasema hivi, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hapo ndipo alipoishia. Sasa twende kwenye Isaya 61. Tuangalie haya maandiko. Tasoma mstari wa kwanzia wa kwanza mpaka wa pili. Naweza nikaenda mpaka wa tatu, lakini zaidi nataka uone yale ule ile Isaya 61 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Mstari wa kwanza unasema hivi, ni maneno yale yale ambayo Bwana Yesu alikuwa anayasoma katika sinagogi. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na Bwana Yesu aliishia hapa, hakuendelea na ule mstari wa pili. Sasa ukiendelea kile kipengele cha pili, neno linasema hivi, na siku ya kisasi ya Mungu wetu. Na siku ya kisasi ya Mungu wetu, the day of vengeance. Kwa hiyo Bwana Yesu hakuendelea kile kipengele, kwa sababu yale maandiko ya kipengele cha pili cha Isaya hayakutimia katika ujio wa kwanza wa Bwana Yesu, bali yatakwenda kutimia katika ujio wa pili wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ni mfano ambapo unaona katika mstari mmoja kuna kipengele kinachozungumzia first coming of Christ na kipengele ambacho kinazungumzia second coming of Christ. Na inapofika kwenye mambo ya unabii, inabidi tuweze kuelewa ni unabii upi Biblia inazungumzia juu ya ujio wa kwanza wa Kristo, na ni maandiko yapi yanazungumzia juu ya ujio wa pili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano mingine. Unaweza kuona ule mfano wa Isaya 9 sura ya 6. Unaweza kusoma 6 na 7. Lakini ukisoma Isaya 9 ule mstari wa 6 unasema hivi, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Hiyo inazungumzia ujio wa kwanza wa Kristo. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, baba wa amani, mfalme wa amani. Baba wa milele, mfalme wa amani. Halafu anaendelea ule mstari wa 7. Lakini unazokuona katika mstari wa 6 anazungumzia juu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu, anazungumzia juu ya ujio wa kwanza wa Bwana Yesu na kile ambacho Bwana Yesu atakifanya katika ujio wake wa pili, ambapo atakuja kama mfalme, kama simba wa Yuda ambaye ataketi katika kiti cha Daudi, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, na atatawala kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka uone kwamba tunapokuwa tunasoma maandiko, inabidi tuweze kujua ni kipi ambacho kinazungumzia juu ya ujio wa Bwana Yesu wakati wa kwanza na ujio wa Bwana Yesu wa nyakati ya pili. Sasa ili tuweze kuelewa yale ambayo maandiko yamesema yatakwenda kutokea katika nyakati za mwisho, inabidi tuelewe yale ambayo yamekwisha kutokea, kwa sababu kile ambacho kimetokea kinatufundisha kile kitakachokwenda kutokea. Hatuwezi kuelewa kitakachokwenda kutokea kama hatujaelewa kile kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwa mfano hii doctrine ya unyakuo, rapture. Biblia inazungumza nini? Sasa Biblia haijatumia neno rapture, lakini tunapozungumzia unyakuo, ili tuweze kuelewa
unyakuo. Kuna matukio kwenye Biblia ambayo inabidi tuyaelewe. Na tukiyaelewa yale matukio kwenye Biblia, yatatusaidia sasa kuweza kuelewa matukio yatakayopelekea unyakuo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akizungumza juu ya habari za nyakati za mwisho, Bwana Yesu alizungumza maneno haya. Tusome katika Luka sura ile ya 17. Hiyo tendaika ni msingi wa kile ambacho tulikuwa tumeanza wiki iliyopita. Kwa hiyo bado hatujaanza kile kipengele ambacho Mungu anataka tuendelee katika somo letu la huduma ya Elia. Luka 17. Nasoma kuanzia ule mstari wa 26. Luka 17:26. Huyu ni Bwana Yesu akizungumza mambo ya nyakati za mwisho, dalili za nyakati za mwisho, mambo ambayo yatatukia. Halafu ule mstari wa 6 anasema hivi. Anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Sasa mstari wa 28 anasema hivi, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto wa kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazungumzia juu ya ujio wake mwana wa Adamu. Halafu anasema hivi, anasema itakuwa kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu. Kwa hiyo ili tuweze kuelewa ujio wa Kristo mara ya pili, lazima tuelewe nyakati za Nuhu, nyakati za Lutu. Wakati ule mambo yalikuwaje? Kwa hiyo wakati yale yaliyotokea yanatufundisha kile kitakachotokea, kwa sababu Bwana Yesu anasema hivi, itakuwa just like the days of Noah and the days of Lot. Itakuwa kama vile vile katika siku za Nuhu na siku za Lutu. Kwa hiyo siku za Nuhu na siku za Lutu zinatupa kuelewa unyakuo utakuwa katika mazingira yapi, utatokea wakati wapi, upi. Kumbuka kwamba kabla Mungu hajaachilia ghadhabu yake kwa Lutu na kwa Nuhu, kwanza anamwokoa Nuhu. Baada ya kumwokoa Nuhu, ndipo anaachilia ghadhabu yake. Kwa Lutu kitu kile kile, baada ya Lutu kuondolewa, ndipo ghadhabu ya Mungu inashuka. Vivyo hivyo na katika nyakati za mwisho, kanisa linanyakuliwa, ndipo ghadhabu ya Mungu inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna tofauti kati ya ghadhabu ya Mungu na dhiki itokayo kwa shetani. Wakati mwingine watu wanavichanganya. Kanisa litaondolewa kabla ya dhiki, au kitatokea hiki, kitatokea hiki. Sitaki kwenda huko. Lakini ukiangalia, ghadhabu ya Mungu inakuwa baada ya Mungu kuondoa watu wake, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinatusaidia kuelewa unyakuo. Safari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, ile nayo pia ni picha au ni kivuli cha unyakuo. Tunaona mambo yaliyokuwa yanatokea. Na lengo la kuzungumza hiki hapa ni ili tuweze kuelewa kwamba kile ambacho Biblia imekiandika kimekwisha kutokea, kinatufundisha kile ambacho kitakwenda kutokea. Na tunapoangalia pia huduma ya Elia kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili, ili tuweze kuielewa huduma ya Elia, lazima turudi kwenye maandiko
kuangalia, je, Elia alikuja kipindi kipi? Na nilikwambia wiki iliyopita kwamba Elia, Elisha, Yohana Mbatizaji wote walikuwa na roho moja. Wote walikuwa na roho moja. Ukijaribu kuangalia tafsiri ya Elia katika Hebrew, Eliyahu, katika Kiyunani Elias, na kwa Kiswahili unaweza ukasema Elia, Elijah, maana yake my God is Yahweh, my God is Yahweh, Elisha, my God is salvation, my God is salvation. Kwa hiyo ili tuweze kuelewa sasa huduma ya Elia katika nyakati za pili, inabidi tuangalie wakati wa Elia, wakati wa Elisha, wakati wa Yohana Mbatizaji, lakini pia wakati wa Musa. Kuna vitu vingine pia vya kujifunza, lakini hayo makundi manne, huduma ya Elia, huduma ya Elisha, huduma ya Yohana Mbatizaji na huduma ya Musa kabla Mungu hajawatoa watu wake Israeli, vinatufundisha sana juu ya huduma ya Elia. Na anapozungumza huduma ya Elia, unaweza ukaiangalia kwa upana katika huduma ya wale mashahidi wawili, kwa sababu pale tunaona huduma ya Elia, tunaona pia huduma ya Musa. Kwa hiyo ili tuweze kuelewa pia huduma ya wale mashahidi wawili, lazima turudi kwenye huduma ya Elia. Manake tuangalie huduma ya Elia, huduma ya Elisha, huduma ya Yohana Mbatizaji, lakini pia tuangalie huduma ya Musa. Sasa tuendelee. Malakai. Malakai sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko ya pia niliyasoma wiki iliyopita. Neno linasema hivi: ikumbuke torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horeb kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu. Mstari wa 5. Angalieni, nitawapelekea Elia nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Kwa hiyo maandiko haya kwanza yanamtaja Musa na Elia, ambayo yanatuambia kitu juu ya nyakati za mwisho na huduma za hawa wawili, ambazo pia tunaziona zikijirudia katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11. Lakini nataka uone kwamba anapozungumzia ujio wa Elia kabla haijaja siku iliyokuu, siku ya Bwana, the day of the Lord, the day of vengeance, ambapo sasa Mungu anakwenda kuachilia ghadhabu yake katika utawala wa mpinga Kristo. Kabla ya hapo, neno linasema kwamba nitawapelekea Elia nabii. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Elia atakwenda kuja kabla ya ujio wa siku ya Bwana. Sasa kama atakuwa Elia mwenyewe kama Elia, au ata, Mungu anaweza akaleta mtumishi aliye na roho ya Elia, hapo sitosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona pia kwa Yohana Mbatizaji, yo alikuja kwa roho ya Elia na nguvu ya Elia. Na Bwana Yesu alisema hivi: ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiyo Elia. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, Mungu alikuwa anamuona Elia. Bwana Yesu asifiwe. Na nyakati za mwisho, Mungu anaweza akafanya kitu hicho, au anaweza akamleta Elia kama Elia. Uko sitaki kwenda, lakini zaidi nataka tuangalie huduma ya Elia kabla ya siku ya Bwana. Baadhi ya mambo ambayo tuliyapitia wiki iliyopita, tuliangalia njaa wakati wa Elia. Njaa wakati wa Elia. Ukisoma Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 inasema hivi: basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahab, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Kumbuka Elia alikuwa ananena maneno ya Bwana
Kwa hiyo anaposema ila kwa neno langu, anazungumzia ila kwa neno la Mungu. Kwa sababu Elia alikuwa hafanyi kwa maamuzi yake. Ni Mungu ndiye ambaye alikuwa anamuongoza kufanya. Halafu ukisoma Yakobo ile sura ya tano, ule mstari wa 17, ndio unatuambia kwamba ilikuwa ni miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na miezi sita. Ile wakati wa njaa, kipindi cha Elia. Sasa tuangalie njaa wakati wa Elisha. Kwa sababu kumbuka Elisha alikuwa na roho ya Elia. Ila sasa Elisha alipata double portion ya upako wa Elia. Maanake alikuwa na upako mara mbili ya ule ambao Mungu alimwachilia kwa Elia. Ukisoma Wafalme wa Pili, ile sura ya 8, mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufua mwanaye, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa. Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka saba. Kwa hiyo kwa Elia mvua, hakuna mvua miaka mitatu na nusu, na tunaona jinsi njaa ilivyokuwa. Kwa Elisha tunaona ilikuwa ni miaka saba, mara mbili ya ile miaka ya Elia. Kumbuka Elisha alikuwa pia na anointing ambayo ilikuwa ni double portion ya Elia. Sasa kuna siri zingine huko ambazo sitaki kwenda, lakini nitaka uone kile kipindi cha njaa ya miaka saba wakati wa Elia. Kwa hiyo wakati wa Elisha kuna njaa ambayo pia inatupa siri au inatufunulia juu ya njaa ya rohoni itakayokuja. Wakati wa Elisha kuna njaa kipindi cha miaka saba ambayo pia inatupa picha ya njaa itakayokuja, ambayo si tu njaa ya kimwili, lakini pia njaa ya rohoni, ya watu kuyasikia maneno ya Bwana. Halafu tunaona sasa Yohana Mbatizaji akija, anakuja wakati kulikuwa na njaa ya watu kuyasikia maneno ya Mungu kwa kipindi cha miaka 400. Kipindi cha miaka 400 Mungu alikuwa hasemi na wana wa Israel kutumia manabii. Na nitaka uone kwamba ule wakati wa Elia na wakati wa Elisha ulikuwa ni picha ya kile ambacho kitatokea kabla ya ujio wa Kristo, lakini pia kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Kwa ilikuwa ni kivuli cha first coming of Christ, kwamba kutakuwa na njaa ya watu kusikia maneno ya Mungu. Tunaona kwa Israeli ilikuwa miaka 400. Lakini pia inakuwa ni picha ya ile njaa itakayokwenda kutokea kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika ujio wa kwanza, Mungu anamtuma Yohana Mbatizaji aliye na roho na nguvu ya Elia kile kipindi cha njaa, kuandaa ujio wa kwanza wa Kristo. Halafu katika nyakati za pili tunaona pia Mungu akituma Elia kwa namna moja au nyingine, ambapo pia tunaona wale mashahidi wawili wakija kabla ya ujio wa pili wa Kristo. Nitaka uone hii pattern ambayo inatokea, jinsi ambavyo matukio ni yale yale. Kile kilichotokea ndicho kitakachokwenda kutokea. Inasema kitakwenda kutokea katika scale kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Yohana, ukisoma Mathayo ile sura ya 24, Bwana Yesu akizungumzia nyakati za mwisho, halafu anatoa ishara, akawapa ishara ile ambayo Daniel alitabiri kwamba pale mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika huko kuanza kukimbilia milimani na vitu kama hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Bwana Yesu anatumia kile ambacho kilikwisha kutokea, halafu anakwambia kitakwenda kutokea tena. Na ukisoma historia unaona pia katika mwaka wa 70 AD kile kilichotokea Jerusalem ni picha ya kile ambacho pia kitakwenda kutokea katika nyakati za mwisho. Na ukiliangalia chukizo la uharibifu, ukaliangalia kwa undani, si tu linazungumzia kwa jinsi ya mwili ambapo sanamu inawekwa katika hekalu la Mungu. Kabla hujaliangalia hiyo, unaweza kuangalia pia kwa jinsi ya rohoni ambapo Mungu mwingine anakaa katika mioyo ya watu badala ya Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka tuone zaidi uhusiano kwamba inapofika kwenye end time prophecies, lazima tuelewe historia na kile ambacho kilikwisha kutokea. Kile kilichokwisha kutokea kitatusaidia kuelewa kile kitakacho tokea. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona njaa wakati wa Yohana Mbatizaji. Anakuja wakati wa njaa, watu walikuwa hawayasikii maneno ya Mungu. Kienda kwa Elia, unaona alikuja tunaona kile kipindi cha njaa miaka 3.5. Halafu sasa ukisoma Biblia utaona kwamba wakati wa njaa ya Elisha ilikuwa mbaya zaidi kuliko hata wakati wa Elia. Kumbuka Elisha alikuwa na double portion ya upako ambao Elia Mungu aliweka juu yake. Na ukisoma utaona kwamba ile njaa wakati wa Elisha ilikuwa ni mbaya zaidi kuliko hata wakati wa Elia. Labda nikupe picha. Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 25 inakupa picha kuona njaa ilikuwa kwa kiwango kipi, na hii inatufundisha kitu juu ya kile kitakachokwenda kutokea. Kumbuka yaliyotokea wakati wa Elia, wakati wa Elisha, yanarecapitulate yale ambayo yatakwenda kutokea katika nyakati za mwisho. 2 Kings 6:25 nasema hivi, njaa ikawa, huu ni mstari wa 25, Wafalme wa Pili sura ya 6, njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama wakauhusuru, hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha. Kichwa cha punda, vipande 80 vya fedha. Maanake kichwa cha punda kilikuwa ni zaidi ya kiasi ambacho Yuda alipewa kumsaliti Bwana Yesu. Na kibaba cha mavi ya njiwa na kwa vipande 5 vya fedha. Mtu ananunua kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha ili aweze kula. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidie nini? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye akamficha. Kwamba tunaona njaa ilikuwa mbaya kiasi kwamba watu walikuwa wanakula watoto wao. Kumbuka yaliyotokea wakati wa Elisha, wakati wa Elia, yanatuambia kitu kitakachotokea katika nyakati za mwisho. Na njaa ambayo inazungumziwa katika nyakati za mwisho, ukiacha ile njaa ambapo ya watu kusikia maneno ya Mungu, kutakuwa pia na njaa kwa jinsi ya mwili. Kutakuwa na njaa kali sana kwa jinsi ya mwili. Na yale yaliyokuwa yanatokea wakati wa Elia, wakati wa Elisha, yatakwenda pia kutokea wakati wa mwisho. Kwa hiyo wakati huduma ya Elia inatumika kulisha watu
kama tulivyoona katika somo lililopita, huku kwa watu wa mataifa tunaona wengine walikuwa wanakula watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ufunuo sura ya 6 inatupa picha ya mambo yatakavyokuwa. Ufunuo 6 ile siri ya 3 ilipofunguliwa kuanzia mstari wa 3. Na alipoifungua muhuri ya 3 nikamsikia yule mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona na tazama, farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katika hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shayiri kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Taka uone bei inayowekewa hapa kwa hivi vitu, inaonyesha jinsi ambavyo hali itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja Mungu alionyesha kitu, maono, simba wawili. Alitokea simba wa kwanza, alikuwa yuko vizuri na rangi yake ni kama ya simba, ni mnene, yuko vizuri. Halafu baada ya hapo akatokea simba mwingine, amekonda, amedhoofika, na alikuwa ni simba mweusi. Simba mweusi hata kwa jinsi ya kawaida hayupo. Na nikaelewa ile rangi ambayo ilikuwa inazungumzia, inazungumzia pia kile ambacho kitatokea katika ile siri ya 3 ambapo farasi mweusi anapanda. Na tunaona pia hii hapa ikitokea kwa Farao, ambapo aliona kwanza ng'ombe wanono, halafu ndipo wakaja kutokea ng'ombe wabaya. Kilianza kipindi cha shibe, kikafuata kipindi cha njaa. Na hata katika nyakati za mwisho kuna kitu cha kujifunza. Ndio maana waliona na simba wawili, wa kwanza yuko vizuri, wa pili mweusi mdhoifu akipanda katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda huko, kuna ujumbe zaidi kwa upana, lakini nataka tu upate picha nyakati tunazoziendea na jinsi ambavyo kwa kutumia nyakati za Elia na nyakati za Elisha tunaweza kujifunza yale ambayo yatakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutakwenda kuangalia mambo kama labda mambo kama matatu, kama muda utaturuhusu. Tutakwenda kuangalia mambo kama matatu kuhusu huduma ya Elia, huduma ya Elia nyakati za mwisho. Kipengele cha kwanza tutakachokwenda kuangalia ni maadui wa huduma ya Elia, maadui wa huduma ya Elia kwa jinsi ya mwili na kwa jinsi ya rohoni. Kifungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 inasema hivi, mstari wa kwanza: ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Elia katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahab, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Elia akaenda ili ajionyeshe kwa Ahab, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Kumbuka njaa ilikuwa nzito katika Samaria, lakini pia kwa Elisha tunaambiwa pia njaa ilikuwa ni kuu katika Samaria. Na taka uone Samaria inayozungumziwa hapa, location wise ni ambapo walikuwepo wana wa Israeli, sio kwamba sio kama ile ya Samaria, ile mwanamke Msamaria, kwamba ilikuwa ni anazungumzia kwa Gentile. No, ilikuwa ni kwa wa Israeli. Mstari wa 3 anasema hivi: Ahab akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, tunamwona adui wa kwanza Yezebeli, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Tuliangalia hiki kipengele wakati wa somo lililopita, jinsi ambavyo
Obadiah alikuwa akiwalisha watu katika makundi ya 50-50 na jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa akiwalisha watu katika 50-50 na jinsi ile ambavyo inatupa picha juu ya huduma ya Elia itakavyokuwa inawalisha watu katika makundi madogo madogo. Nilikwambia wiki iliyopita kwamba katika nyakati za mwisho, Mungu hatakuwa anawalisha watu kwenye hizi mega churches ambazo zikwisha kuiacha njia ya Bwana. Zingine hata hazikuanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bali Mungu atakwenda kuwalisha watu wake katika makundi madogo madogo, na huduma ya Elia itatumika. Tulijifunza hicho nyakati na ni katika wiki iliyopita. Sasa ukiendelea ule mstari wa 5 anasema hivi: Ahab akamwambia Obadiah, pita katika nchi kwenye chemchem zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani, tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadiah akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadiah alipokuwa njiani, kumbe akakutana Elia, akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akasema, "Je, ni wewe bwana wangu Elia?" Akamjibu, "Ni mimi. Enenda ukamwambie Ahab," maanake yule bwana wako, "enenda ukamwambie Ahab bwana wako, tazama Elia yupo." Akamwambia, "Nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahab aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao bwana wangu, yani Ahab, hakutuma watu wakutafute, na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Nawe sasa wasema, enenda ukamwambie bwana wako, tazama Elia yupo, na itakuwa mara nikiondoka, roho wa Bwana atakuchukua uende nisikojua, nami nitakapokwenda kumwambia Ahab, naye asipokuona ataniua. Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu. Je, bwana wangu hakuambiwa nilichofanya hapo Yezebeli alipoua manabii wa Bwana, jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji? Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Elia yupo, basi ataniua. Mstari wa 15. Naye akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadiah akaenda zake amwone Ahab, akamwambia, naye Ahab akaenda kumlaki Elia. Mstari wa 17. Ikawa Ahab alipomwona Elia akamwambia, "Je, ni wewe, ewe mtaabishaji wa Israel, troubler of Israel?" Ndilo neno ambalo Ahab alitumia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka uone adui wa kwanza ni Ahab. Adui wa kwanza ni Ahab. Sasa adui wa pili ni mke wa Ahab. Wafalme wa kwanza, sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Ahab akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebel akampelekea Elia ujumbe kusema, "Miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmoja wapo wa hao." Bwana Yesu asifiwe. Nitaka uangalie hawa maadui wawili wa
ministry of Elijah katika nyakati za mwisho. Kuna Ahab, halafu kuna the wife of Ahab. Ahab ni picha ya mpinga Kristo, na Jezebel ni picha ya bride of the devil. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kwamba Ahab, Jezebel anatumia nafasi ya Ahab kuleta vita juu ya Elia. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko sura ya 6, tunaona pia Herodia ambaye ni mke wa Herode anatumia nafasi ya Herode kumuua Yohana ambaye ana roho ya Elia. Kwa hiyo tunaona vita ambayo Elia alikuwa nayo, tunaiona pia ikijirudia kwa Yohana Mbatizaji. Na nitaka uone kwamba kuna maadui wa aina mbili. Kuna the political system ambayo inawakilishwa na Ahab, ambayo tunazungumzia sasa ufalme wa mpinga Kristo. Halafu kuna the bride of Satan, mke wa Shetani. Tunazungumzia the false religions ambao ni bride of Satan, au unaweza kusema bride of the Antichrist. Kama jinsi ambavyo Jezebel alikuwa mke wa Ahab, vivyo hivyo kanisa la uongo litakuwa au ni mke wa mpinga Kristo kupitia Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wawili wote watafanya vita dhidi ya ministry of Elijah. Ministry of Elijah itapambana katika maeneo mawili. Itapambana kutoka katika the political part, yani katika the political establishment, lakini pia katika the religious establishment. Kutakuwa na vita kwa jinsi katika mambo ya kisiasa, ambapo tunaona, tutakwenda kuangalia katika Ufunuo 11 jinsi ambavyo yule mnyama, ule ufalme unafanya vita juu ya dhidi ya wale mashahidi wawili na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapata picha kwenye kitabu cha Ufunuo cha mwanamke ambaye ameketi katika mnyama. Biblia inasema kwamba amelewa kwa damu ya watakatifu. Na nitaka uone hii partnership ambayo Jezebel alikuwa nayo na Ahab. Na napozungumzia Jezebel, nataka uone, si tu muangalie Jezebel kama Jezebel, ila uangalie roho ambayo ilikuwa juu ya Jezebel. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka katika kitabu cha Ufunuo, nafikiri sura ya 2, sikumbuki mstari wa ngapi, Bwana Yesu anasema wamridhia yule mwanamke Jezebel. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka uone hawa maadui wawili. Wa kwanza ni katika upande wa serikali au kwenye siasa, ambao tunaona anawakilishwa na Ahab, lakini wa pili ni Jezebel ambaye anasimama badala ya bride of Satan. Bride of Satan ndiye ambayo itakwenda kuleta vita juu ya ministry of Elijah. Ukisoma the war scroll, the Dead Sea Scroll, ukasoma kile kipengele cha the war scroll, inazungumzia juu ya vita kati ya wana wa nuru na wana wa giza. Na nataka uiangalie ile vita inayozungumziwa pale, uangalie kwamba vita iliyokuwa inaendelea katika ulimwengu wa roho ndiyo ambayo ilikuwa ina influence ile vita kati ya wana wa nuru na wana wa giza. Kwa hiyo vita katika the spiritual realm, kati ya malaika wa Mungu na malaika wa Shetani, inakuja kumanifest kwa jinsi ya mwili, ambapo tunaona vita kati ya wana wa nuru na wana wa giza. Na inapozungumzia wana wa giza, kumbuka kwamba inazungumzia wale ambao ni wako upande wa Ahab, wale ambao wako upande wa Jezebel. Kwamba Shetani atakwenda kutumia the false religious system kwa ajili ya kuleta vita juu ya ministry of Elijah.
Sasa kwa sababu the false religion kama jinsi kama ilivyo haina nguvu, itahitaji nguvu kutoka serikalini. Kwa hiyo itamtumia nani? Itamtumia Ahab. The same way Jezebel alimtumia Ahab, the same way Herodia alimtumia Herode kumuua Yohana Mbatizaji. Nitaka uone hiyo pattern, jinsi ambavyo matukio yalitokea na yatakavyo kwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unasoma about na kuhusu ile nani, ile kahaba Babeli mkuu, umwangalie si tu katika kona moja, umwangalie kwa upana, kwamba kuna maeneo matatu ambayo yapo pale. Kuna eneo katika politics, kuna eneo katika uchumi, kuna eneo katika dini. Yote haya matatu na yote haya yatafanya kazi kwa pamoja kufanya vita na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa kwanza tunamuona ni Ahab na Bride of Ahab. Tunazungumzia Antichrist na Bride of Antichrist. Kwa tunazungumzia mpinga Kristo, lakini pia bride wake, kanisa la uongo. Ndilo litakalotumika kwa ajili ya kuleta vita dhidi ya kanisa la kweli la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Adui, kipengele cha pili. Kwa kipengele cha kwanza ni maadui wa Elia au huduma ya Elia. Kipengele cha pili, tuangalie kitu ambacho huduma ya Elia itafanya. Huduma ya Elia itatumika kupambana na huduma za uongo. Huduma ya Elia itatumika kupambana na huduma za uongo. Na tunapata picha hii katika ile First King, nani, Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa 17. Anasema hivi, mstari wa 17, Wafalme wa Kwanza. Yale maandiko tu yasoma, lakini angalia kuanzia mstari wa 17. Unaweza kusoma 17 mpaka 40. Tasoma maandiko machache. Mstari wa 17 anasema, ikawa Ahab alipomwona Elia, Ahab akamwambia, je, ni wewe mtabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba yako. Bali ni wewe na nyumba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata mabaali. Mstari wa 19. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmel, na wale manabii wa Baali 450, na wale manabii wa Ashera 400, walao chakula mezani pa Yezebel. Nataka ulicho kipengele, wanaokula mezani pa Yezebel. Ufunuo 2, Bwana Yesu alisemaje? Wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ambaye anawafundisha watumishi wangu kula vyakula vilivyotolewa kwa sanamu, meza ya Yezebel. Kwa hiyo nataka uone kwamba hawa manabii walikuwa wanakula mezani pa Yezebel. False prophets wanakula mezani pa Yezebel. False prophets wanakula mezani pa Yezebel. Wanatumia roho ya Yezebel kwa sababu wanakula mezani pa Yezebel. Mstari wa 20. Sasa unaweza kaendelea kusoma. Ukiendelea kusoma unaona ile habari ambapo walileta ng'ombe wawili, halafu Elia akasema kwamba Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli. Na nitaka uone hawa manabii wa Baali na manabii wa Ashera ambao wanazungumziwa, hawa kuna 450 na kuna 400. Hawa walikuwa ni wana wa Israeli. Walikuwa ni wana wa Israeli ambao wamemwacha Mungu, halafu wakafuata mabahali. Na hawa pia wanatupa picha juu ya ambao watamwacha Mungu na kufuata miungu mingine. Watakuwa nakula mezani pa Yezebel. Na hata ukisoma barua ya Bwana Yesu katika ile Ufunuo sura ya 2, utaona kwamba lile kanisa lilikuwa ni kanisa la kweli,
Lakini baadaye nilimpitisha Yezebel, waka unamlivia yule Yezebel. Na hawa manabii wa Baali na wa Ashera walimwacha Mungu, wakayafuata mabaali kama jinsi Ahab alivyofanya. Ahab alikuwa anamjua Mungu wa kweli, alafu akamwacha akaenda kwa Mungu wa uongo. Sasa ukisoma hii habari ukaendelea kuisoma, halafu baadaye tunaona jinsi ambavyo sasa Mungu wa Elia alijibu, jinsi alivyojibu. Ikaja kujulikana kwamba Mungu wa Elia ndiye Mungu wa kweli. Na ukiendelea kusoma ule mstari wa 40, nisome kwanza ule mstari wa 39, nasema hivi: na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Elia akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Elia akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua wote. Aliwaslay wote manabii wa Baali, akaua wote. Na nitaka uone hiyo picha, jinsi ambavyo huduma ya Elia katika nyakati za mwisho itakwenda kutumika kwa ajili ya kuua huduma za uongo, kuangusha watumishi wa uongo ambao wanakula mezani kwa Yezebel, halafu sasa wanatumia huduma zao kwa ajili ya kuwadanganya watu wa Mungu. Moja ya kazi ya huduma ya Elia itakachofanya ni kupambana na hao. Sasa kwa Elia, aliua manabii ila hakushughulika na roho, hakushughulika na chanzo, akamwacha Yezebel. Na hapo ndipo shida ilikuwepo. Hapo ndipo Elia ambapo alishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Pale aliposhindwa Elia, kanisa na kweli lisishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwa lugha nyingine, hii ni roho ambayo ministry of Elijah katika nyakati za mwisho itapambana nayo, itapambana nayo. Na kisomi Biblia, kitabu cha Ufunuo kinatuambia ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Lakini nataka uone jinsi ambavyo Elia kuwa manabii inatupa picha, jinsi ambavyo huduma ya Elia itakwenda pia kutumika kwa ajili ya kupambana na huduma za uongo ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwadanganya watu. Kumbuka wakati wa Musa. Wakati wa Musa, Musa alikuwa anafanya miujiza, halafu wachawi wa Farao wao nao wanafanya miujiza. Halafu sasa fimbo ya Musa baadaye ikageuka kuwa nyoka, hao wengine wanageuza kuwa nyoka, ile ikaimeza zile nyingine. Nitaka uipate ile picha, uiangalie kutoka katika engo ya kipi kitakwenda kutokea katika nyakati za mwisho, kwa sababu tunasoma kwamba huduma ya Musa itakwenda kujirudia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba itafika wakati ambapo sasa Mungu wa kweli atatumia huduma ya Elia kujitofautisha na miungu mingine, kama jinsi ambavyo alifanya wakati wa Elia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kipengele cha tatu au cha mwisho. Elia kuua maadui zake kwa moto. Elia kuua maadui zake kwa moto. Inatupa picha gani au inatufundisha kitu gani? Ukisoma Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya kwanza, unaweza ukasoma ya kwanza mpaka ya 18. Sintosoma maandiko yote, lakini nitasoma tu machache. Mstari wa kwanza: ikawa baada ya kufa kwake Ahab, Moabu wakawaasi Israel, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua, akaumwa. Akatuma wajumbe, akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baali Zebubu, mungu wa Ekron, kwamba nitapona ugonjwa huu. Huyu anaenda kuuliza, mtoto Ahab anaenda kuuliza kwa miungu ya Baali, huyu Baali Zebubu, mungu wa Ekron, kwamba nitapona ugonjwa huu.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria. Ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu, mungu wa Ekron? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichopanda, bali hakika utakufa. Elia akaondoka. Wale wajumbe wakarudi. Mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu, mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali utakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nani akawaambia maneno haya alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka na ngozi kiunoni mwake, naye akasema ndiye Elia Mtishbi. Halafu kiendelea kusoma kuanzia ule mstari wa 9. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Elia. Akamwendea na tazama ameketi juu ya kilima, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Elia akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Ukiendelea kusoma, akatuma makida wengine, Elia akafanya kile kile, akashusha moto ukaangamiza maadui zake wote. Sasa ni kitu gani ambacho tunajifunza hapa? Kwa sababu ukisoma kwenye Luka sura ya 9, mstari wa kuanzia 51, utaona kitu. Yohana na Yakobo walimwambia Yesu kitu. Biblia inasema hivi, mstari wa 51, ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele za uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Elia naye alivyofanya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini hawa watu wanamwambia Bwana, unataka tuagize moto uangamize hawa kama Elia alivyofanya? Hawa ni watu ambao walijua kitu Elia alichokifanya, na walifahamu wakaelewa kwamba atakapokuja Kristo, yeye naye pia atafanya kile ambacho wale walikifanya, kwa sababu Elia alikuwa ni picha ya Bwana Yesu kwa namna moja au nyingine. Na kile ambacho Elia alikifanya, kuna namna ambavyo Bwana Yesu naye atakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hawa watu, kitu ambacho hawakuelewa kwamba katika nyakati katika ujio wa kwanza wa Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 55, akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani ndio nayo? Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Katika na ujio wa kwanza alikuja kuokoa, lakini je, ujio wa pili kitu gani utaleta? Ufunuo, tusome kwanza wale mashahidi wawili. Ufunuo 11:5, Biblia inasema hivi, na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, ndivyo vivyo hivyo
hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Wale mashahidi wawili watakuwa wanaua watu kwa moto. Watakuwa wanaua watu kwa moto. Kumbuka hawa wamekuja kutengeneza njia kwa ajili ya ujio wa Bwana Yesu mara ya pili. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo watavifanya ni vinatoa picha ambacho pia Bwana Yesu atafanya katika ujio wake wa mara ya pili kama mfalme. Na ukisoma Ufunuo sura ya 20 ule mstari wa 7 mpaka wa 19, baada ya ile miaka 1000, Biblia inasema hivi: na miaka 1000 ilitakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu na upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Bwana Yesu asifiwe. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Hiki ni kipengele ambacho nafikiri tutakwenda kukiangalia zaidi katika somo lijalo. Tutaendelea na tutaangalia huduma ya Elia kuwa manabii, kuwa maadui kwa moto. Inatufundisha nini juu ya ujio wa pili wa Kristo? Ni kitu gani ambacho tunajifunza? Kwa sababu tunaona Elia aliua kwa moto, mashahidi wawili wanaua kwa moto, na Mungu anaua kwa moto. Unaweza kaangalia pia kwenye Sodoma na Gomora, ambapo alishusha moto kutoka mbinguni ukawateketeza. Kwamba ni kitu gani ambacho tunajifunza pale? Basi kimpendeza Mungu, tutaendelea na somo hili katika nyakati, katika kipindi kingine. Mungu akubariki. Tutakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neno lako ambalo limekupendeza tuweze kujifunza katika siku ya leo. Nami Baba, ninaomba utusaidie na kutuwezesha kuweza kuzidi kuelewa neno lako. Na zaidi Mungu, hasa katika nyakati hizi za mwisho ambazo tunaambiwa kwamba ni nyakati za hatari. Tusaidie, tuwezeshe, tuzidi kuitafuta kweli yako, kuijua kweli yako, kwani tunaona katika Mathayo 25 waliokuwa tayari ni wale ambao walikuwa na taa pamoja na mafuta. Mafuta bila taa hayasaidii, taa bila mafuta hayasaidii. Tusaidie Mungu tuweze kuwa na vyote viwili, ili tuweze kuwa tayari katika ujio wa Bwana Yesu, ili kwamba atakapokuja mwana wa Adam tuweze kuwa counted worthy kusimama mbele zake. Baba, ninakushukuru na kukutukuza, na omba kwa ajili ya kila mmoja ambaye umekuwa unasema naye kupitia somo hili. Zaidi naomba uzidi kuwafundisha watoto wako Mungu, kwani wewe ndiye ambaye unatufundisha. Naomba haya nikikushukuru katika Kristo Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki na Mungu akulinde. Asante.